Hey, nimekungoja sana. Nimekuwa nafanya kashughuli hizi. Sasa nimemaliza mkoma niende shule. Wallahi umeniweka nimekungoja. Hapa ndio kwa kishagi. So ingia waenda wakushughulikia, then mimi niacha nikungoje hapa nje. Okay, sawa. Yes, hebu ingia, karibu customer. Kwa sawa? Yeah. Karibu, karibu, karibu. Kuna mahindi? Karibu customer. Kwanza kama mahindi. Karibu. Welcome. So cut. So kuja hapa hivi customer. So hey. Leo mamua kuja kututembelea huku. Mama kushaga huku. Mama kusiaga huku. Hii tinga yetu inatoa unga sana, usijali. This is the best place to be. Sana ona, sasa sijui nitasiaga unga ama nitasiaga huu mrembo sababu. Si nimekuja kusiaga unga. Naona nikikusaga wewe juu. Wallahi, Leo mwenye amekuleta kwanza ni nani? Huyo. Ni boy wangu. Boyfriend wako. Sasa sifanyaje? Si wewe ukwede mwangu, utakuwa nakusaidia free kila time. Hata saa hii mahindi mwenyewe nakupea kwa bili yangu. Yeah. Sure. Sasa wewe nakusaidia nini? Kazi ni kukutembeza tu kwa barabara. Acha mimi nipige mambo. Ati upige mambo. Okay, go best. Go best. Sasa huyo si kimaliza kazi, anaenda na hivyo. Ananisindikiza. Anakusindikiza ba, lakini hiyo ni mwisho wake, si ndio? Ama nitakwambia. Utaniambia. Si uniambie tu sasa hii. Okay. Inaweza kuwa mwisho yake. Sasa sasa hii mimi nasiaga unga na nakusiaga na wewe, si ndio? Nini double chance, si ndio? Okay. Good. Kumbe unaelewa lugha ya kazi sasa. Tufanyaje? Ngoja ni clean hapa kidogo kwanza. Fagia. Ningojea hapo nje. Okay. Ningojea hapo nje. Ni clean hapa kwanza then utakuja. Sawa. Felicia. Kwani ni hebu kaa hapa kwanza. Kwani nini yenye mnafanya huko ndani? Tumekuwa tuna bargain bei ya mimi. Mmekuwa mna bargain? Customer, ulikuwa umepotea tena? Nilikuwa hapa nje naongea na Bea, alikuwa ameshangaa mbona ni take long huko ndani. Usijali, achana na yeye. So nitakudelay kiasi kwa sababu ni kama stima hakuna. Kuna stima? Unaniambia? Kama hakuna stima, so utangoja kidogo. Sawa. Okay, ni sawa. Okay, so. But itarudi, si ndio? Na Felicia anakaa sana huko ndani. Kwani anafaa nini? Kama huyu jamaa watinga anaweza kuwa ni ananinyakulia mzigo. Itabidi tu nimwakute huko ndani. Acha nione. We Feli we, unafanya nini huko sasa? Wewe Felicia, unafanya na huyu? Si ni kazi tu tunaongelea kuhusu bei. Sasa squeeze. Unajua vijana wengine hata wanachekesha. Squeeze hii kazi ni kazi sio kushaga, ni kushaga madem za watu, si ndio? Baba na uko na mrembo bana. Acha ufala kijana. Yaani nimekupata kwa makosa. Tulia. Nini? Tulia kupange. Acha kuelezea. Tumekuwa tunaongelea bei ya unga. Bei ya unga sana kushikana hivyo, si ndio?
si ni biashara, biashara una nini unashika customer. Acha ufala, acha kumshika, unamshika kaa nani? Acha nikwambie, biashara unashika customer kidogo. Unaona kama customer anaweza. Unajua ukihudumia customer vizuri, unaona kubali kushika. Kama atakuja, unaona? Kwa hiyo ukiona customer anakufurahisha unamfurahisha pia ndio akuja asizikudi. So unamaanisha ma customer zako wote wao unawafanyia hivyo, si ndio? Unakona kiburi sana wewe kijana. Una kiburi. Ni unacheka. Vitu ni kuelewana. Kuelewana nini? Hebu niambie. Nasikia. Kama unaona wewe demo wako, unaona mimi siwezi fanya. Hebu kwanza pita huku. Pita huku. Twende. Cheke. Na hii pinga tuweze kuja kuchaka. Eh. Mwache babe. Wewe shagio nyoo unawafanyia hivyo. Eh, lakini kalikuwa karembo.